Haya, haya harambee. Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Basi mheshimiwa rais wetu mtarajiwa, kabla sijasema moja mbili, wacha ni mwalike Gavana Mandago kutoka Wasinikishu. Amani wa Bungoma mlio? Mlio? Sisi tumekuja hapo kwa mambo mawili. Tarehe 9 tunapiga kura. Mimi nilishangaa sana ati Raila anakuja hapa Bungoma. Mahali mmempigia kura miaka nenda miaka rudi. Anawaambia shame on you. Na bado kuna mtu Bungoma hapa anampigia kura? Bado kuna mtu Bungoma anapigia Raila kura? Kwani nyinyi watu wa Bungoma mmesahau ni nani alifanya kijana wa Malu akose nafasi ya kuwa rais? Si ni Raila Odinga? Ni nani alifukuza seneta Wetangula kwa kiti yake kidogo kwa seneti? Si ni Raila? Ni nani alifukuza Cleophas Malala? Kwani hapa Bungoma bado kuna mtu anafuatana na Raila Odinga? Kuna mtu anataka kuwa kwa wimbo Raila bado? Abantu wa Luhya hapa, mko tayari kwa kura? Sisi tumekuja kuwaomba mjitokeze tarehe 9. Na tunawaambia watu hapa Bungoma, mbeko kura ya Gavana Lusaka. Mrio. Karika hiyo. Hii kura ya gavana mtapatia Lusaka. Huyu jamaa anaitwa Wangamati atembee. Aende na Raila bado. Tangu huyu Lusaka aende, naona mambo yenu hapa imekwama. Lakini akirudi naona mambo inanyoroka sawa sawa. Na mbunge wa hapa mtapatia nani? Ati nani? Na huyo wa mjini? Nasikia hajui bei ya wembe. Ambieni yeye hata bei ya wembe imepanda. Hapa hata hakuna kunyolewa na wembe. Tutatafuta ile kisu ya buchari na ile miti ya kuwekelea na tukate hiyo kandevu. Na tumwambie Bibox. Bibox. Mutapiga kura kwa Kenya kwanza? Watu ya Bungoma 100%.